So, tunaposema nafasi ya kanisa, tunaongelea nafasi yako wewe na mimi, kanisa la Kristo. Nafasi yake ni ipi? Kiti chake ni kipi? Jina lake ni lipi? Nafasi huwa inatoa tafsiri ya nini unaweza kufanya, nini huwezi, nani wako chini yako na nani walio juu yako, nani au ni nini kinaweza kukutii au kukuitikia ukiagiza, na ni nini hakiwezi kukutii. Sikiliza, kila nafasi ina tafsiri, ni akina nani wanaweza kukuheshimu na akina nani wako chini yako au wako juu yako. Mfano, ukisema Lieutenant Colonel, ukasema Major, ukasema mwalimu mkuu, ukasema mwalimu wa kawaida, inakupa tafsiri kwamba kama wewe unaitwa mwalimu mkuu, manake anaweza kumuamrisha huyu mwalimu wa kawaida. Kama wewe unaitwa Major General, anaweza kumuamrisha Major. So nafasi au jina au kiti kinatoa tafsiri ni nini unaweza kukiamuru, nini kinaweza kuvutiwa kwako, vitu gani unaweza kukomandi vikaje. Mfano, anaweza akaja hapa, ni cheo kizuri, akaja mwenyekiti wa mtaa, na akaja mtendaji wa kata, na akaja labda mkuu wa wilaya. Hivi unajua, hata kama mtendaji wa kata, sidharau chocheo, natoa mfano unielewe, hata kama ana misuli ni mrefu zaidi ya jengo hili, akaja hapa akasema kuanzia leo siwataki hapa nyinyi wananchi, alafu akaja mkuu wa wilaya mwembamba kama mimi na mfupi kama mimi, akasema ndugu wananchi, muendelee kukaa, watu hawataangalia yule aliyewaambia mtoke kwa sababu ana misuli. Wataangalia yule aliyetuagiza tutoke ni nani, ana nafasi gani. Hata kama ana misuli, hata kama ni mbavu kweli kweli, lakini wanauliza huyu ni nani huyu? Anambia ni mtendaji wa mtaa. Ah, bwana, hebu tuondokee bwana. Mbona mkuu wa wilaya ametuambia tukae? Unaweza washangaa mkuu wa wilaya ni very simple, au ni mdada kabisa, ana sauti ya urembo. Jamani ndugu wananchi, msiondoke. Hatuangalii wembamba wa sauti. Tunaangalia nafasi yake ni nini. Maana yake ni kwamba nafasi inatoa tafsiri ya nini kinaweza kukuitikia, nini kinaweza kukatalia, nini unaweza kuagiza, nini hauwezi kuagiza. Sema amen. Biblia inatoa mfano wa watoto fulani wa mzee Skewa katika Biblia, ambaye alikuwa ni kuhani tu, watoto wa kuhani walisikia sikia Paulo akikemea mapepo yakawa na watoka watu. Baadaye na wenyewe wakamkuta mtu mwingine mwenye mapepo, wakaanza kusema kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, toka. Biblia inasema mapepo yakawauliza, Paulo tunamjua na Petro tunamjua, nyinyi ni akina nani? Maana yake hata pepo, Paulo alikuwa anasema katika jina la Yesu, na hao wanawasikia walikuwa wanasema katika jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, ni Yesu yule aliyetajwa na huyu na huyu. Lakini the difference is, mapepo yalipoangalia rank, yakaangalia nafasi, mamlaka ya Paulo ni kubwa, lakini hawa mamlaka yao, hata kama wanasema kwa jina la Yesu, mamlaka yao iko chini. Kumbe hata mapepo wanaheshimu rank and protocol. Kuna vitu huwezi kuvipata mpaka uwe na nafasi fulani. Kuna vitu unaweza kuvipata mpaka uwe na cheo fulani. Sijui kama unanielewa katika msingi huu. Kwa hiyo katika nafasi ya kanisa, kuna viwango kanisa lisipovifikia, kuna mambo hatuwezi kuyaamuru. Ndio maana yule yule pepo ambaye anatolewa na yule, wewe unashindwa kumtoa. Kwa nini? Ile dhambi inamshinda yule, wewe unaishinda. Ile dhambi ambayo imekushinda wewe, yule anaishinda. Kwa nini? Nafasi, mamlaka. Sasa kanisa nafasi yake ni ipi? Mamlaka yake ni ipi? Jina lake ni lipi? Cheo chake ni kipi? I'm talking to you. Wewe ndiye kanisa nayekwambia. Mamlaka yako ni ipi? Sikiliza. Nataka kutengeneza kwa neema ya Roho Mtakatifu washirika ambao nilikwambia nyinyi mkija hapa sio washirika wangu. Tumechoka na mahubiri yenye kutengeneza washirika wa mchungaji. Mungu amenituma kutengeneza washirika wa Roho Mtakatifu
za Mungu. Uwe mshirika na Roho Mtakatifu. Ukiwa mshirika wa Roho Mtakatifu utakuja hapo unatembea na nguvu za Mungu. Sema amen. Na madhabahu ambayo mimi naitumikia sio madhabahu unayoiona hii. Madhabahu yangu iko katika ulimwengu wa roho. Madhabahu yangu iko mbinguni. Kutoka hapo na download material na kuletea wewe. Mamlaka uliona. Mamlaka uliona. Jeko rabasa. Ninavyoongea hivi, kila kifungo ambacho kwa kwenye maisha yako, unapopokea ujumbe huu, kinakuachia chenyewe. Kwa sababu, sikiliza, deliverance ya kwanza sio wewe kudondoka pepo. Na hapa let me tell you, utakuna ona mambo yafuatayo. Hata yule kijana alifunguliwa hapa hakudondoka pepo. Tena nishuhudie. Sasa alisema katikati ya mahubiri mchungaji, mguu wangu ulikula niuma, nikapona. Sikiliza, neno ni uzima. Neno ndio uhai. Unapolipokea linaingia, linaingia kama uzima kwenye mishipa, kwenye mifupa. Maandiko yananiambia katika Ibrania, neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Ni jepesi na likali kuliko upanga ukatao kuwa. Tunasema hivi, lina uwezo wa kugawanya nafsi, roho na mwili. Yaani neno huwa linapita mpaka pale ambapo kuna boda ya nafsi yako na roho yako, linaenda pale katikati, linapenya, linaenda kwenye mishipa mle ndani, linatangaza uhai. Uhai. Kama kuna kansa linasema uhai, kama kuna ukimwi linasema uhai, wamepanga uchawi linasema toka. Unapolipokea unafunguliwa, unafunguliwa. Efeso 1. Efeso 1. Aya kwa wakati Mungu ananipa hii kitu nisema Mungu. This is very heavy. Watu wakijua hivi kuna shetani atapata shida. Efeso 1 mstari wa 17 mpaka 22 nasoma. Nisikilize. Kwanza ujue tunamsoma mtu ambaye alipewa ufunuo mkali sana, anaitwa Paulo. 17 mpaka 22 anasema hivi. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima, sikiliza, na ya ufunuo. Huduma yetu ni nini? Ufunuo. Roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. 18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. 1. Na utajiri wa utukufu wake. Kumbe kuna utajiri ndani ya utukufu wa Kristo. Mungu, watunze watu hawa na waubili. Na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu, yani kwako wewe. Paulo ulienda wapi? Kaona haya. Mimi nataka nimuite Paulo hapa. Atuambie alienda chocho gani akaona hii kitu. 19. Anasema na ubora wa ukuu. Ukuu ni nini? Ni mamlaka, ni uweza. Ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu. Come on. Tuaminio jinsi ulivyo kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. 20. Sikiliza, tunaenda sehemu ya msingi. Anasema aliyoutenda katika Kristo Yesu, sikiliza, alipomfufua katika wafu. Na sehemu ya msingi, alipomfufua katika wafu akafanya nini? Anasema akamweka, kama ni Biblia yako pigia mstari hilo neno, akamweka mkono wa kuume. Akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. 21. Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajoro, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Mungu alimfufua Yesu. Akamweka upande wa wapi? Wa kuume. Twende pole pole. Yesu akaweka upande gani? Chukua kitu chako njoo. Kwa mfano, hii ndio Mungu, si ndio? Nikamfufua Yesu. Alkado sasa ni mfano wa Yesu, lakini sio Yesu. Namfufua na mweka upande wangu wa kuume. Unapozungumza upande wa kuume ni upande wa nguvu, wa mamlaka. Kumbe Yesu upande aliokaa wa Mungu ni upande wa nguvu. Okay. Kama Yesu ndo huyu, tumesema Yesu ndo kichwa. Mwili wake nini? Kanisa. Kumbe pia kanisa limekaa upande wa kuume. Yaani wewe position uliopo umekaa upande
upande wa kuume wa Mungu Baba ndani ya Kristo, ambapo wewe ni mwili wake, yeye ndio kichwa. Okay? Alipo nasema akamweka upande wa kumi juu sana. Ehe. Kuliko nini? Kuliko falme zote, mamlaka, nguvu, usultani, kila cheo, iwe cha kuzimu, iwe ni mizimu, iwe ni wagonjwa, iwe ni yani cheo chochote cha kutishia unachokijua. Anasema akamweka juu sana. Ah. Yani wewe na mimi, my position, ndio maana adui akiniona lazima tetemeke. Kwa sababu huu ufahamu unakufanya shetani umuone kama kaunyoya. Sikiliza, before hujakemea pepo au kado, shetani huwa anaangalia unaelewa nini kichwani kuhusu yeye. Akiona ukichwani unamkemea kama vile ni shetani likubwa, hana huyu. Huyu hamnazo. Sikiliza, tunapokemea pepo, hatumkemei pepo tukiwa kwenye same position. Tunamkemea shetani tukiwa tuko juu sana. Tena upande wa nguvu wa Mungu. Aba hatukemei tukiwa tunahangaika. Tumekaa. Hivi unamjua kiongozi ambaye anakemea watu akiwa amekaa? Sio rais. Rais mpaka atoke aende jukwani. Anaitwa mfalme. Mfalme akitaka akuue, umemkasirisha kiwa hapa. Anaweza kutumia hata ishara ya jicho tu. Unasikia? Yaani hiyo ni ishara au yaani hapo mfanyieni huyu cha kufanya mpaka aelewe mimi ni mfalme. Ndugu, hapo ka ishara ka. Yaani utakaye kutana naye huko utashindwa kuelewa kwamba mbona mfalme amelifanya hivi? Nyinyi mnachonifanyia, mnanitegua viuno, mnanitegua miguu. Tumeketishwa hapo na Kristo juu sana kuliko mfalme, mamlaka, nguvu. Sikiliza, ukisoma Efeso anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka. Nitakufundisha utofauti wa hizi rex. Falme ni nini? Falme ni mamlaka za shetani zinazotawala nchi au mataifa. Mfano, kila taifa duniani lina pepo au shetani.